nne zimetamatika na Simba amepotea kwa goli moja kwa bila. Mechi ya tatu mfululizo Simba anafungwa. Kwanza mmeiona timu yenu, kikosi chenu mmekionaje? Kiukweli mwaka huu Simba hatuna bahati. Nikiangalia namna ambavyo tumeweza kupoteza mechi hii, sioni hatari kubwa. Yaani experience wamecheza mpira, lakini Simba namna ambavyo tumefanya marekebisho ya kikosi, tumeingiza vizazi vipya kabisa. Wachezaji wote walioingia kwenye kikosi moja kwa moja wana uwezo wa kufanya vizuri, na namna ambavyo ukiona timu ni kweli Simba tunacheza, tunaweza kubadilika, na mechi ilivyokuwa inakwenda ulikuwa unaona kabisa tuna improve siku muda hadi muda. Kwa maana hiyo basi bahati mwaka huu haiko upande wetu. Mlikuwa mna matumaini makubwa kufuatia mchezo wa leo na Express de Tunisi. Mlikuwa mnaonekana ni wazi mnatafuta alama tatu kuanza mwanzo wa safari mpya ya Simba kutafuta walau alama 9, walau wapate alama 9, lakini ngoma imekuwa bado ni ngumu na mechi ya tatu mfululizo sasa Simba inapotea. Je, matumaini bado ni hapo ya kufuzu hatua ya robo finali? Njia mafanikio ni ngumu sana. Njia ya mafanikio kwa saizi ni ngumu sana. Hakuna mwana Simba saizi utamuelewesha akakuelewa ukaonekana kwamba una uwezo wa kuvuka robo finali. Mwaka huu sisi tumenyanyua mikono juu mapema sana, lakini tunajenga kikosi, tukija msimu ujao tuna namna nyingine tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya hii mwaka huu. Kulikuwa kuna kicheko kwa siku ya jana baada ya Yanga kupoteza kwa goli 2 mbele ya Ahali, lakini mlikuwa hamjajua kama nyinyi ule mto bado na nyinyi hamjauvuka. Hatimaye leo mto mmeanza kuukanyaga na tayari mmeupoteza. Ni kweli sisi ni watani wa jadi. Pindi ambapo mwenzako anafanya vibaya na wewe una uwezo wa kumcheka, ijapokuwa hatukuwa tunajua mlima tunaokuja kuupanda sisi, lakini ijapokuwa tumefungwa, sikuona mechi ngumu ya kiasi hicho. Yaani Simba tulikuwa tuna uwezo wa kupata matokeo hii mechi. Hata zile timu zingine mbili ambazo ukijumlisha na hii ya tatu, mechi zote zilikuwa za kawaida sana. Bahati ya mwaka huu Simba hati yetu kuingia robo finali. Na hizo nyakati ngumu huwa zinapita vilabu vyote duniani. Tumeona usajili mpya, ingizo jipya likiwa limeingia na likionyesha uwezo wake wa hali ya juu kabisa. Ni kweli. Nikiangalia ingizo jipya kama Nixon Kibabage, nikimwangalia golikipa, nikimwangalia Clatous Chama, ukimwangalia ubwa mdogo naye ambaye amevaa namba 29 ya Inonga Baka aliyokuwa anamiliki miaka hiyo iliyopita. Yule bwana ana kitu mguuni. Mguu wake wa kushoto anaonekana ana pasi nzuri. Ukimwangalia namna ambavyo finishing zake za kutoa pasi kwa wenzie yuko vizuri. Naamini muda hadi muda timu itakwenda kukaa vizuri. Wana Simba wamechoka hoi. Ni kweli. Shabiki yoyote katika matokeo haya hawezi kuwa sawa, lakini tuombe Mungu mwisho wa safari tutakaa sawa na tauli ile Simba yakampa tena. Yanga wameboresha timu yao na inaonekana ni hatari kabisa. Unajua unaweza ukacheza na Mashujaa ukajiona hatari, lakini ukikutana na timu inayojua usione hiyo hatari. Uhalisia ni kwamba kila timu ishinde za kwake, tukutane baada ya matokeo kuisha ya mechi 6 zote kuisha. Kwa mwenendo huu unaiona Simba ya aina gani? Naiona Simba inayokuja kufanya vizuri ligi kuu, lakini klabu bingwa tumeshachemka. Klabu bingwa tumeshachemka. Kuna mechi 3 zimesalia lakini. Ni kweli, mechi 3.9. Lakini saa hizi ukija kupiga mahesabu siyaoni mahesabu yakikaa vizuri. Ndio yale unamuomba Mungu upate wewe, lakini unamuombea mwenzio akose. Mungu kujibu mahesabu hayo inakuwa magumu. Kwa mwenendo wa Yanga ligi kuu mnajiona wapi na nyinyi mkitaka kulinyanyua kombe ama mkienda kusindikiza tu? Ligi kuu bado sana. Mechi ndio kwanza 5-6 hizi. Bado sana. Yaani kusema kwamba kuna fulani anaonekana kulichukua kombe bado sana. Ligi kuu tutakuja kuzungumza baada ya nusu msimu. Bwana, mimi nikutakia siku njema, shukrani sana. Asante sana.